Orapora person face Odu representing on face Opio on face Mapache in the building Kenya double trouble pio kipendo za Twitter streetwise Buddha in Kale Cartel 2 manze listen okay moja mbili niko na kinena kidungi na nasengenya so ukinisengenya ukinudhi hapo tagenya bro so epenya toka nduki junu kudaka ni mangumi design of gate kala mashaka tupa matusi pia ngumi mi ndio papa mi ni nyangumi na simu paka kwa maji sabuni utachungulia kaburi kimeso na face juice kampuni kama kwa munenge milidema tena mapema kwa ukijua ni narende kijenge juu kaluleni hadi mwenga kina wema na kama kura zetu zote tulitupia CCM si Chadema so mse wachurui na unijui mini kondogo na sikusungiwi juu mis kondoo mini chui anzo wadui ni kuvaiche buibui tena rangi misi jui ni kogedha ni kwa masadi za nkarang na wasudi so sikutambui kama griyama na wanubi tuko tofauti tena sana kama jivu na vumbi so chunga junda kiweza kichungi ni kuchai kama maji na majani kabla tukitu majani chai hii si movie na bado hii si cinema hii ni itrela movie bado tu mapema kauko veve utatema kakuna njeve kalele mapema ji one face ni ebola ukoma ngoma na gonore kumara moja tukukushika jiulize kwa kweli utapona muda bosi yeah. Yeah, wale maboya baya wenye mzuka bila kaa kukizuka tunatan faa kukurupuka tuwezi kukua muda bosi kwa niko nini yeah we do it for the love yeah of hip hop we do for the love of people we do for the love of equal man this is how we do it man yeah one piece of fight in the building yo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yo yeah peace out what up